5 days after schools reopened following lingering fears in the Mahiu area after a flood disaster that claimed over 60 lives. Teachers and parents of the school have said it will take time before the fear subsides, enabling students to return to school. The situation has raised concern among education stakeholders who fear that students' education might be disrupted. Kwa 1356 lakini wakati hili janga lilitokea wanafunzi wengi hawajaweza kurudi shuleni. Wale tumepokea hawajafika 1000. Jana walikuwa wamefika 800. Kwa hivyo ni watoto wengi hawajarudi shuleni. Takalia sababu tumefungua milango, mzazi alete tu mtoto wake. Hatukuwa na shule ambazo zilikuwa ziliathirika in terms of infrastructure, lakini kuna shule ambazo hapo ndiyo tuliamishia wapi, na ni shule ambayo ni Ngeya Secondary, Ngeya Kangaos na Ngeya Primary. Maana tulichukua jiko la shule ya la msingi, hapo ndiyo tulikuwa tunapikia wale waathiriwa, na tukashukua ile shule ya secondary, hapo ndiyo tulikuwa tumehost wale waathiriwa. Lakini kwa wakati huu watoto bado hawajarudi shule kwa sababu kila kitu ilikuwa imebebwa na maji, kutokuanzia uniform, vitabu, vyombo ya kupikia, na bado hatujapata hizo zote. Hata watoto wengi saa hii bado wako na depression, hawaendi vizuri. Wangu mmoja nilimleta shule asubuhi na akaniambia nikuje niambie mwalimu, hata hakubuki mahali alikuwa nakaa. Kwa hivyo mwalimu akumkumbushe mahali alikuwa nakaa. Ukiangalia mambo kama haya, unaona akili zao bado hazijakuwa sawa. Nairobi Governor Johnson Sakai.